Lakini tumelete hiyo function hapa kwa sababu tunataka kuweka Kenya pamoja. Tunataka wale wakutoka Mombasa wakuje hapa waone kuna Bungoma na ni Kenya na kuna Wakenya na ni watu wazuri. Sindio? Nyinyi pia mtoke huku, muende Nyeri, muende Eldoret, muende Kwale, mjue kuna Wakenya huko na ni watu wazuri. Ndio tuweze kujenga taifa moja ya Wakenya wote. Tumesema hatutaki siasa tena ya ukabila na kugawanya watu. Tunataka kuunganisha Kenya ikue moja. Kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu hajakosea kutuweka Kenya. Sindio jameni? Ile kazi kubwa nataka tufanye. Na nawauliza hawa ndugu zangu viongozi. Kwa heshima kubwa. Tuungane, tuunganishe wa Kenya na tupambane na ile changamoto iko katika taifa letu. Tukisimama pamoja, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Kutengana, hata huyu jamaa ameelewa, anasema ni udhaifu.